Ndio, bimo ni sko. Fundi mitambo. Tozo la kisa tala, wakoyoka moto.
Kagame, kimbia. Kopeta ama. Ndambo ndambo, speza ngaza. Bangeza loko no malu yenge. Bangeza loko no malu yenge. Bangeza loko no mamorale. Bangeza loko no malu yenge. Janine, janine, ndele nanga. Janine, janine. Kibonge, kinono. Kibonge, kibonge. Piga watu M23. Piga vunja, vunja babo. Ni watoto, ni watoto. Kaleru. Pika, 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 Kagame. Tobola yeye. Napiga babu. Kamanda, kamanda. Makamba majamedari. Ndio wale nyi pega mnajionea. Avanda hiki tuko kujionea. Unapika. Wazalendo wa Moreke. Ndio wale wanapita banda Bunagana. Kwenda gomba gomba na kupita M23. Ndio wale mjionea. Ndio wale wazalendo. Anatokea Moreke, anachungua na mkubwa Ngendu na peka Rigene, peka eme Abduma Unisko, njoo fundi wa mitambo hapa. Ka tayari tayari, M23 aenda pata shida. Tayari tayari, Abduma Unisko vukapte. Yo vale wa kombata ya Moreke. Yo vale mbaone anda pigana na M23 Goma kiwanja. Wanatoka Butembo isale Moreke. Wa kombata Butembo. Bara represente Butembo. Yo vale article 63 64 ile njo jina yetu ya chama chetu. Njo vale mbaone wakombata yetu bachikundi cha wazalendo ya Moreke. Njo wale wanajitolea kwenda pigana na M23 Goma. Ni wengi sana na wengine wanabakia, mtawaona. Tutaacha mwingine video, wengine wanabakia wakichunga mwingine ili tusiingiliwe na adui. Wazalendo wa Butembo wanajitoa kwenda pigania inji yao. Mwaone ni wengi sana, ni wengi sana zaidi. Mjionee wanatoka Isale mkwenye mulima wa Moreke. Mwaone njoo wale ni wengi sana, wazalendo wa Moreke. Generale Ngendu, PKM, Abduma Unisko, njoo funde mitambo hapa. Jionee hao ni wazalendo. Ni wengi sana, ni wengi sana. Na wengine wanabaki kwenye defense zetu. Hadi finali tumepiga hadi finali. Wanajiandaa kwenda kwenye mapambano. Wanatoka Isale, wanatoka mvile ya Butembo. Wanapenda waende saidia wenzao wenye yuko napigana na M23. Hatupendi adui mbele ya inji yetu.
mtu mwenye anajita maimai inomba naye anatukutanisha kule kwenye mapambano bila kujita maimai nuko na trakasera haya. Okay, merci colonel PKM. Okay, merci. Ule ni jamadari PKM jamadari zikatre wazalendo kutoka Mureti kabisa. Ule ni mzee ngendo. Ndio ndio wazalendo njoo hao wanatoka Mureti. Ndio Abdimu Misko fundi mitambo. Makolo rosa Lobato